eti unamkuta imamu kabisa au shekhe kabisa mkubwa ana hawara, hata ukikasirika vumilia tu, ndo haki ilivyo. Wewe shekhe mzima unakuwa na hawara tena? Dini iko wapi? Au imamu mzima unakuwa na hawara? Si bora uwe na wake wanne? Umeshindwa kuwa na watatu? Umeshindwa kuwa na wawili? Unakaa na mke mmoja tu kama Mkristo? Mkristo ndo anakuwa na mke mmoja bwana. Mengangania mke mmoja tu, mama yako mzazi yule, mama mzazi tu ndo mmoja yule tulikaa tumboni mwake miezi tisa, anakuwa mmoja mmoja mama mzazi, lakini mke hawi mmoja. Sema ndo hivyo tu, maisha yenyewe yamevurugika vurugika, ndo hivyo tu yani.